said, the sources of history include oral traditions, historical sites, written records, archives, museums, archaeology, and other sources. So we're going to discuss about each and every source of history. Kwa hiyo tunachoenda kusoma ni kuhusu ya kwanza, source ya kwanza ni oral traditions. Sawa? Utauliza, what is oral traditions? What is oral traditions? Definition. From oral tradition ni nini? Sawa? Definition. Oral traditions refer to the historical information that is handed down by the word of mouth, usually by elders from one generation to another. Sawa? Kwamba oral traditions ni source of information za kihistoria ambayo huwa inakuwa kutokana na handed down, inapewa kutoka jamii moja kwenda jamii kwenda kwenye generation nyingine, kutoka kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine kwa njia ya mdomo, by the word of nini, of mouth. So, oral tradition refers to the historical information that is handed down by word of mouth, usually by elders from one generation to another. So, tunaenda kusoma types of oral tradition. Types is oral traditions ziko mbili. Kuna cultural practices, kwamba matendo ya kijamii, ya kiutamaduni, matendo ya kiutamaduni, na hii inaitwa narration of past events. Narration of past events. Kuna leti ni kuelezea kuhusu matukio ya nyuma, past ya nyuma, events matukio, kuelezea kuhusu matukio ya nini, ya nyuma. Kwa tunaenda kusema cultural practices, these are in the form of religion, music, jokes, riddles, proverbs, poems and superstitions. They are used to pass on society's attitudes, beliefs and customs. Kwa cultural practices ni matendo yale ya kiutamaduni. Matendo kama ya kitamaduni ninahusu, inaweza kusema ni kuhusiana labda na jokes, utani. Kwa mfano kama wenyewe mnataniana kwenye utamaduni wenu wa Sukuma. Riddles, misemo hiyo, proverbs, poems ni mashairi. Religion hii ni dini. Music ni muziki ile ya kijamii, muziki, si ndio? Superstitions ni uchawi. Matendo ya kichawi, sawa? Kwa afu tunakuja kwenye narration of past events, kuelezea kuhusu matukio ya nyuma. Kwa maana hii inahusisha mambo ya kupeana stories, si ndio? Kwamba narration of past events, this is a telling of stories about people and events in the past. The narration can be in the form of epics and myths. Kwa ni kuelezea kuhusu matukio ya nyuma ya zamani, kuna narration of past events. Kwa hiyo hii ni oral traditions. Kwa moja kwa moja, oral tradition inaweza kutell a story by the word of nini? By the word of nini? Of mouth. Kwa hiyo type of oral traditions zinaweza kuwa ziko mbili. Types, aina ya oral traditions. So, kuna cultural practices and narration of past events. Kwa sasa tunaenda kuelezea kuhusu functions of oral tradition. Functions of kwamba oral tradition inafanya kazi gani, sawa? Function, kwa mfano ukiulizwa kazi ya ini ni nini? Kazi ya kibofu ni nini? Kazi ya kidney ni nini, sawa? Kazi ya macho ni kuona na kutofautisha rangi, si ndio? Kwa hiyo tunaenda kusema functions, kazi of all traditions, kazi ya his all traditions ambazo kutoa story kwa mdomo. Kwanza, continuity, sawa? Functions ya all traditions, tunaweza kusema, tunaenda kwenye aspect inaitwa continuity, kumaanisha kwamba ni endelevu, sawa? Kwamba unasema through all traditions familiar ideas are repeated in a familiar manner. Stories, songs, poems, riddles and proverbs can be passed on from generation to generation in the same form. In this way, oral traditions function as a channel through which cultural aspects of a community are passed on. This ensures continuity of the community's practices and beliefs. Kwa oral function moja hapo ya oral tradition inakuwa ni channel ambayo inatumika kwamba function as a channel through which inatumika, ni channel ambayo inatumika kulisisha, sawa, matendo ya kijamii, cultural aspects of a community. Community ni jamii, sawa, are passed
on kwamba ni kuhakikisha kwamba matendo fulani ya kijamii ya kizazi hiki yanachukuliwa yanatumika kwenye kizazi kijacho, wajukuu na wajukuu na vitukuu wanayatumia, sawa? Kwa hiyo inahakikisha kwamba continuity. Kwa kitu alichokuwa anafanya mababu kinafanyika mpaka leo, si ndio? Kwa hiyo inayofanya kazi ni oral tradition, kwamba inaelezea continuity, kuendelezwa kwa mila na tamaduni, sawa? Inahakikisha, kwa hiyo watoto watakuwa wanaelezewa, bwana yeye hakuna, ukitaka kusalimia usalimie kwa kuchuchumaa, ukitaka kufanya hivi, si ndio? Kwa hiyo oral tradition inafanya hiyo kazi. Kwa unaweza kusema, kwa hiyo oral traditions, unasema oral traditions function as a channel through which cultural aspects of a community are passed on. This is ensures continuity of the community's practices and beliefs. Kwa hii beliefs ni imani, practices ni yale matendo yanayofanya jamii. Kwa hii itasaidia kuhakikisha yale matendo yanayofanya na jamii yanaendelea na kuendelea kwa miaka na miaka. Sawa? Tunakuja kwenye aspect ya education. Elimu. Education ni nini? Ni elimu. Kwamba oral traditions contain teachings such as honesty, respect, truthfulness, courage and diligence. Kwamba oral tradition, unapokuwa unapewa hadithi, zinakuwa zinatoa elimu ambayo zinahusu honesty. Honesty ni uaminifu. Respect, heshima, sawa? Truthfulness, kuwa mkweli. Courage, kuwa na usubutu. And diligence, kuwa na nguvu ya kufanya kazi, sawa? Some oral traditions talk about dangers and how to avoid them. Some oral tradition talk about dangers and how to avoid them. Inaongelea kuhusu matukio ya hatari na jinsi ya kuzuia matukio ya nini? Ya hatari, sawa? Sawa, other have practical lessons such as use of herbs to treat wounds. Kwa hiyo oral traditions nyingine zinaweza zikakuelezea kuhusu lessons, zinakupa practical lessons ya kutibu magonjwa na vidonda, sawa? Kwa oral nyingine tunaweza tukasema oral traditions are a way of passing on important knowledge and skills through generations. Generation ni kizazi. Kwa oral tradition inatumika kutransmit, kurithisha elimu kwa vizazi na vizazi, generation after generation. Sawa. Tunakuja kwenye sekta ya entertainment. Entertainment ni burudani, sawa? Oral traditions are enjoyable way of passing time. Kwamba oral tradition are enjoyable way of passing time, kwamba kupoteza muda kama hamna kazi, kwa hiyo mnaanza kupeana story, mnaanza kuimba nyimbo. Kwa hiyo mnajikuta muda tu umefanyaje? Umeenda. Kwamba oral traditions are enjoyable way of passing time. They provide excitement and fun. Yanakupa mzuka na raha, si ndio? Excitement and fun, mzuka na raha. For instance, kwa mfano, si ndio? People can tell stories or jokes or sing songs as they work. This makes the work less tedious. The work less tedious. Kwa hiyo watu wanaweza wakaanza kuelezeana stories or jokes. Stories ni story, jokes ni utani. Sing songs au wakaimba nyimbo wakati wakifanya kazi as they work. This makes the work less tedious. Kwa hii inafanya kazi ionekane sio ngumu. Kwa hiyo sababu mnakuwa mnaimba nyimbo huku mnalima, mnaimba nyimbo huku mnafanya kazi fulani. Sawa? Control, tunakuja kwenye hii sekta nyingine inaitwa control. Through oral traditions, society can express, approve or disapprove of people's actions. For example, age mates can tell leaders or sing songs about their friend who is misbehaving. Sawa? Ku misbehave kwa na tabia mbaya. Such actions help to control behavior. Behavior ni tabia. Because people want to be accepted and approved of by their social groups. Kwa hivyo mfano kama oral traditions inasaidia kwa control watu ambao wana tabia mbaya. Kwa hiyo unaweza kumuimbia nyimbo mtu kama anakuwa na tabia mbaya, mkamuimbia nyimbo kama anaimbaga na iwa mitego anaimba na wachana wa nini? Wanasiasa, au anavyoimba Roma. Kwa hiyo sasa inasaidia kwa control wale watu na kuwafanya waende wafanye vitu ambavyo vinakubalika na nini na jamii, sawa? Kwa hiyo tunaendelea na hiyo sekta nyingine ya function nyingine ya oral tradition, inakuwa inaitwa validation. This is another function of oral traditions, validation, sawa?